another banger. Sasa. Yes, daktari. Nimesikia shida yenye uko nayo. Yes. Umesema you also have abdominal pain, eh? Yeah, yeah, yeah. Sasa tutafanya utaenda kuniletea stool. Stool. Yeah, and ume stool unilete. Thank you. Hala. Eh? Umejua sindano? Sio ni ya wagonjwa pekee. Eh. Eh, na huku jana amekaa. Daktari. Ah, hata ndio hapa. Na umejaza? Anyway, toka hapo nje ungoje zote. A few moments later. Okay, do? Sasa after kwenda through the test, yes. Maona utaenda uchukue hapo multivitamin. Yes. Kuandikia hapa. Na antibiotics sasa. Yes, daktari. Kwenye hizo utakuwa sawa. So, thank you. Okay. Next. Hey, daktari. Kadong. Yeah, mesahau stool. Stool? Yes. Umesahau nini? Stool. Stool unataka kufanya nini? Ah, hey, kwetu watu wachange bwana. Anyway. Nurse. Yeah. Hiyo stool imetoka Kadong ndio nilete hapa. Yes. Daktari. Yes. Sioni stool. Kuna kitu unaona toka hapa. Yes. Seems like stool yako haipatikani. Ati nini? Stool imeenda wapi bwana? Nakwambia stool haipatikani hata. Mimi stool yangu siwezi acha bwana. Acha nikwambie hata tupatie nani kitu kama hizo hapo stool yako haipatikani. Ya kwa didatika. Mimi stool yangu siwezi acha bwana. Mimi nipatie stool yangu bwana, mimi niende zangu. Unafaa kupeleka stool yangu wapi? Siki bwana, nipatie stool yangu bwana. Nimeletea stool hapa umepeleka wapi? Sasa shuali. Nitakuibia mavi nipeleka wapi? Oh shit! Nuna mi popo.